Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars mbwana Ali Samatta anazidi kukiwasha huko Uturuki akiwa na timu ya Fernabehce. Samatta huu ukiwa ni mchezo wake wa 4 mfululizo tangu atoke katika majeraha yaliyomweka nje kwa muda mrefu. Ameweza kufunga jumla ya magoli 3 muhimu kwa timu yake hiyo anayochezea kwa mkopo kutoka Aston Villa ya Uingereza. Samatta katika mchezo wake huu wa 4 alifanikiwa kuifungia timu yake ya Fernabehce goli la pili mnamo dakika 52 kipindi cha pili, mchezo ukiisha kwa ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Kayserispor. Magoli mengine yalifungwa na Mama Thiam dakika 20 kipindi cha kwanza, likiwa goli la kwanza na goli la tatu likiweko kimiani na Sisse mnamo dakika 86 ya mchezo huo. Samatta anaendeleza moto wake aliyokuwa nao TP Mazembe na KRC Genk ya Ubelgiji, lakini alipofika Uingereza hali ikawa tofauti kidogo. Fernabehce wanao nafasi ya kumnunua Samatta moja kwa moja baada ya kuridhishwa na kiwango chake, ambapo sasa atakiwasha rasmi na Mesut Ozil aliyenunuliwa kutoka Arsenal. Maendeleo mazuri na wastani wa kufunga magoli wa nahodha huyo wa Tanzania kunazidi kumtengenezea mazingira mazuri zaidi ya kutazama na vigogo mbalimbali vya soka barani Ulaya, hivyo kuitangaza zaidi Tanzania ambayo ligi yake inazidi kupanda ubora Afrika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo bodana na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.